tao. Nikimwambia UDA mnasema Wilbaro. Kwa sababu mam, mnisikiza tu kidogo ili tusikizane hapa. Haya, nikisema UDA mnasema Wilbaro kwa sababu Wilbaro ndio itakuwa kwa ballot. Yes. Kwa hivyo ni vizuri tuanze kujua hiyo Wilbaro, sivyo? Yes. Kwa hivyo nikisema UDA mnasema Wilbaro. Nikisema Wilbaro mnasema kazi ni kazi. Yes. Sawa sawa? Yes. UDA Wilbaro. UDA Wilbaro. Wilbaro. Kazi kazi. Wilbaro. Kazi kazi. Zuki. Ndani ndani. Zuki ndani ndani ndani. Lakini hiyo ni Jubilee. Na unajua hiyo inafanya inajidoa. Sasa tuko na rafiki yangu na ni yeye MP wa county wa Nyandarua na jina lake ni Mami Mwega. Pei ni mheshimiwa mimi. Hustler, eh?